tano inaongezwa inanunulia mwingine. Sasa wakiwa watano hii ni 5,000 bila stock. Kachubari, anakia kachubari. Unafanya kazi gani? Ua nguo. Sasa unafua nguo na wasa vyombo. Wapi ile kagari? Lete hiyo kagari. Yes. Wapi ule msichana wa ule baba yake ana mkokoteni? Chukua hiyo na yako hiyo. Hiyo. Sasa hii ni madasi. Unapika madasi na kofi. Wewe chukua hii. Chukua hii sasa. Mae ni pesa gapi? Inatoka gapi kwa duka? Sasa inauzwa gapi? Eh? No, ikiwa imeshamshwa. Eh? Iko na mpaka kashubali, shut up. Iko na kashubali dhati. Kwani mnakaa wapi? Dhati. Mayai. Ina kachubali. Ai. Sikusha lete. So, sukuma wewe mwenyewe. Sikusha hivi. Wapi kuna funguliwa? Mwadha ni Jesu. Oh. Pea hawa mayai moja moja. Nye, wacha wapatie. Ye, unampa na karatasi hiyo. Anakoka koka rafu na. Mpe huyo. Mpe na karatasi. Sasa ni mtu ameniletea hizi tano. Akaniambia nikipata mtu atakuwa nalipa 500 kwa wiki. Hiyo 500 inaongezwa inanunulia mwingine. Sasa wakiwa watano hii ni 5,000 bila stock. Kachubari, anakia kachubari. Anza na wainaina. Customer. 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 Leo ni leo. Sawa. Imenundua. Wapi ule mama ana mtoto? Ule ana mtoto warungai. Nilikupa 2,000. Na ya mtoto moja. Chukua hiyo. Chukua hiyo. Coffee ni how much? Siju. Eh? 10 bob. 10? 10? Yeah. Hai. 10 VP. C50. Eh? Coffee ni 10. Eh. Aina maziwa. Ebu le, ebu weka moja leta. Kuna kikombe kubwa. Sasa tena itajaa 1,000 nini? Oh, kuna watu wa kwa maelfu na watu wa hapa na nyinyi wa hapa chini. Semeni na hama leo. Ebu. Let me test this. Haya, na kana moto, haya. Hebu wekea huyo. Wekea huyo. Wekea huyo.
Kuna watu wako hapa, hebu letea huyu rafiki yangu. Mama shukuria huyu. Shukuria huyu rafiki yangu, mletee. Ule mgeni wako. Mm. Hii ni sawa. Hii. Lakini hiyo sukari si nyingi, ametoa wapi? 10. Hii ni kama ya 20. Hii ni kama 20 maana sukari hiyo hii kikombe. Hii ni ya 20. Eh. Eh. Utajua ujui. Oh. Na bona huwa pati madazi? Oh, ni chapati. Eh? Ni chapati ni madazi. Hiyo nitakula baadaye. Okay. Ni mtu ameniletea hizi vitu. Wekea watu huko tu wakunywa, watalipa. Eh? 10 bob. 10? 10? Yeah. Hai. 10 vipi? Si 50? Eh? Coffin 10? Eh? Aina maziwa. Ebu weka moja let. Kuna kikombe kubwa. Hey. Sasa teni itajia 1,000 lini? Oh, kuna watu wa kwa maelfu na watu wa hapa na nyinyi wa hapa chini. Semeni na hama leo. Ebu. Let me test this. Haya, nakana moto. Haya. Ebu wekea huyu. Wekea huyu. Kea huyu. Kuna watu wako hapa, hebu letea huyu rafiki yangu. Mama shukuria huyu. Shukuria huyu rafiki yangu, mletee. Ule mgeni wako. Mm. Hii ni sawa. Hii. Lakini hiyo sukari si nyingi, ametoa wapi? 10. Hai. Hii ni kama ya 20. Hii ni kama 20 maana sukari hiyo hii kikombe. Hii ni ya 20. Eh. Eh. Utajua ujui. Oh. Na bona huwa pati madazi? Oh, ni chapati. Eh? Ni chapati ni madasi. Hiyo nitakula baadaye. Okay. Ni mtu ameniletea hizi vitu. Wekea watu huko tu wakunywa, watalipa. Ule amesema atalipa. Na madasi, na pia mtu madasi moja.